tuo tu nilikuwa mmoja wenye walipigia kura Uhuru Kenyatta hata akianguka. 2013 nikamsupport. 2017 nikamsupport. Mimi najua makosa hata si Uhuru. Shinda ni huyu mtu akitendawili alipoingia kwa serikali. Nimuuliza swali. Mimi nilikuwa naongoza ile vita ilikuwa kwa Senate ya one man, one shilling, one vote ya kusaidia watu wa hapa Mount Kenya. Na katika hiyo vita, watu ambaye wametoka pande ya NASA walipiga no. Kunaye alifutwa kazi? Kunaye alifutwa kazi? Sisi hii mambo ya kufuta kazi watu wa Mount Kenya imeanza wakati yule mtu akitendawili ameingiza mguu katika serikali. Sasa nimuulize swali, akiingiza miguu yote mbili kama president, si tumeisha? Si tumeisha? Wangapi wanasema tumeisha? Mheshimiwa Ruto, wakati serikali ya 2017 na 2013, kulikuwa na viongozi wengi walikuwa katika Jubilee, walikuwa wanakashifu serikali. Hakuna hata moja alifutwa. Hata wengine walipewa ka nomination kama huyu mheshimiwa Keter. Lakini kuanzia huyu mtu akitendawili aingia kwa serikali, tumeanza kufutwa. Mimi nikarushwa nje. Mimi na hakuna kitu nilifanya makosa, ni kuongea ukweli. Wakapo alisema niliongea ukweli. Bas, mjua huyo mtu akiingia kwa serikali, sisi tutakuwa tumeisha.